Ni takriban miaka 29 sasa toka tusikie kwa mara ya kwanza uwepo wa mgeni ambaye alikuwa ameingia nyumbani mwetu, akiwa ameingia nchini mwetu kipindi hiko nchi ikiwa taratibu inajaribu kujijenga. Mgeni huyu toka ingie nchini mwetu hajawahi kutoka. Sana sana amekuwa akiendelea kutuathiri kila siku akiingia nyumbani mwetu na kuacha matatizo makubwa, akiacha simanzi, akiacha shida nyingi. Kwa miaka 29 dunia imekuwa ikipambana sana kuhakikisha kwamba labda kwa namna moja au nyingine wanaweza wakamuondoa mgeni huyu ambaye ametuvamia bila sisi kuwa na uwezo wa kumcontrol. Mgeni huyu si mwingine bali ni yule ambaye anatambulika kama upungufu wa kinga mwilini, au kwa kifupi tunaita ukimwi. Huu ni ugonjwa ambao ulikuja kugundulika kwamba unasababishwa na kirusi ambacho kikuja kupewa jina la kirusi cha ukimwi, au kwa lugha nyingine tunaita VVU. Kirusi hiki cha ukimwi kimekuwa kikituathiri kila mwaka na kusababisha matatizo mengi ambayo mpaka sasa hivi tunafahamu kwamba sio kitu kigumu sana kuzungumza, tukijaribu kuzungumza matatizo au zile changamoto ambazo zimekuwa zikiletwa na kirusi hiki. Kwa miaka takriban 29 sasa, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na wadau mbalimbali wamekuwa wakipambana kuangalia namna ya kuweza kumondoa mgeni huyu. Kwa namna ya kuweza kupambana na mgeni huyu, ikiwezekana kuweza kumfuta kabisa mgeni huyu. Sio tu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bali pia dunia nzima kwa ujumla imekuwa bize kabisa ikijaribu kupambana. Wanasiasa pamoja na wanasayansi wamekuwa bize usiku na mchana wakijaribu kupambana na mgeni huyu. Tunapozungumza imepita takriban miaka 29 na naweza kusema kama imefika hadi miaka 32 ya kutoka mgeni huyu kuingia, na ni mengi yamefanyika. Ni changamoto nyingi tumezipata, lakini pia ni mafanikio mengi tumeyafikia. Dunia leo hii mwaka 2012 imekuwa ikizungumza namna ambavyo tumefikia stage ambayo tuna uwezo wa kusema kwamba tunaweza kulitatua tatizo hili mara moja. Na kwa mara ya kwanza mwaka huu wanasayansi na washikadau wengine wamekutanishwa pamoja kujaribu kuangalia zile step ambazo zimefikiwa, yale maendeleo ambayo yamefikiwa katika kuhakikisha kwamba tunaweza kupambana na mgeni huyu. Kwa pamoja wakakubaliana kwamba sasa umefikia wakati ambapo tuna uwezo wa kusema kwamba tunabadilisha mkondo pamoja. Tarehe 1 mwezi wa 12 kila mwaka dunia inakumbuka uwepo wa mgeni huyo. Dunia nzima kwa pamoja inakumbuka uwepo wa upungufu wa kinga mwilini. Na mwaka huu basi kama miaka mingine yote, tarehe 1 tunakumbuka uwepo wa ukimwi. Uwepo wa ugonjwa huu ambao sasa hivi tunazungumza ukimwi tofauti sana tulikuwa tunazungumza miaka 29 iliyopita. Tunazungumza ukimwi ukiwa umebadilika, tunazungumza ukimwi tukiwa tumebadilika, tunazungumza ukimwi tukiwa tunatazama nyota njema kabisa ambayo tayari inaanza. Afya Check ilipata fursa ya kuzungumza na Waziri wa Afya Mheshimiwa Hussein Mwinyi, ambaye yeye alizungumzia zile changamoto na mafanikio mbalimbali ambayo amekuwa akipatikana kwenye mapambano dhidi ya ukimwi. Mimi niseme kwamba kama swala la ukimwi ni swala mtambuka na wizara nyingi zinahusika katika mapambano dhidi ya ukimwi. Lakini sisi kama Wizara ya Afya, maeneo yetu makuu ni mawili: kinga na tiba. Sasa niseme tu kwamba tumefanya vizuri sana upande wa kinga. Kuanzia kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, tumepata mafanikio makubwa sana. Hivi sasa idadi ya vituo vinavyotoa huduma hiyo ni 93% ya vituo vyote vinavyotoa huduma ya mama na mtoto. Hayo ni mafanikio makubwa na nia yetu ni kufikisha 100% hivi karibuni. Lakini ukiangalia swala la elimu, tulilipa kipaumbele hususan katika miaka ile ya kwanza. Mpaka sasa hivi uende sehemu yoyote katika nchi yetu, kijiji chochote, ukiuliza wananchi uelewa wao juu ya ugonjwa wa ukimwi na jinsi gani ya kujikinga na maambukizi, wengi wanauelewa huo. Na kwa maana hiyo katika elimu pia tumefanikiwa sana. Lakini Wizara ya Afya ilianzisha mpango maalum wa damu salama. Na kama mnavyojua kwamba sasa hivi damu zinazopatikana katika vituo vya kutolea huduma za afya zote
zimepimwa na zinahakikishwa ni salama kabla ya kupatiwa wagonjwa. Eneo lingine la kinga ni swala la utoaji wa kondom. Swala hili limefanyika kwa ufanisi sana, na sisemi kwamba ni kazi ya serikali peke yake, hapana. Taasisi nyingi zizizo za kiserikali zimetusaidia, lakini tumefika sehemu zote kutoa mipira hii ya kuzuia maambukizi. Kwa hiyo ukitizama kwa ujumla ni upande wa kinga tumefanya vizuri sana, lakini sasa hivi hata upande wa tiba tuko pazuri sana. Mathalan, sasa hivi tunavyozungumza, wananchi wanaopata dawa za kupunguza makali wameshavuka 600,000. Hii ni takwimu nzuri na ni mategemeo yetu kwamba tutaendelea kuwapa wale wote watakaokuwa wanahitaji dawa hizi. Kwa hivyo tiba inatolewa na kinga inatolewa, na haya yote ndio yaliyopelekea kufikia takwimu hizi tunazozungumza ya mafanikio makubwa katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi. Hivi karibuni tumekuwa na mkakati mpya wa kupambana na ukimwi katika swala la tohara kwa wanaume. Baada ya kuthibitika kwamba wale ambao hawajafanywa tohara wana kiwango kikubwa cha zaidi cha maambukizi, tumeanza kutoa tohara kwa wanaume. Zaidi ya watu 200,000 wameshafanywa tohara, na lengo ni kufikia 2,000,000 kufikia mwaka 2015. Jambo ambalo linawezekana, na tuna imani kwamba kwa pamoja hatua hizi zote nilizozitaja ndizo zilizotufikisha hapa tulipo, na ni matumaini yetu kwamba tukiendelea na kasi hii hii, basi kauli mbiu ya mwaka huu ya kuondoa vifo vyote, ya kuondoa maambukizi mapya, kauli mbiu hii tutaweza kuifikia kwa sababu tunakwenda vizuri na takwimu zinaonyesha hivyo. Hakuishia hapo, alizungumza pia hasa hasa kwenye dunia ya tafiti ni yapi ambayo yamefanyika na ni mafanikio gani ambayo yamepatikana, na pia ni changamoto gani ambazo zimekuwa kukutana nazo wanasayansi wetu ambao wamekuwa busy kabisa wakiangalia namna ambavyo wanaweza wakatusaidia sisi tukaondokana na mgeni huyu kabisa kabisa asirudi kamwe. Nianze kwa kusema kwamba Wizara ya Afya ina taasisi ambayo iko chini yake, taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu. Lengo na madhumuni ya kuwa na taasisi hiyo ni kuunganisha nguvu za watafiti pamoja na watunga sera. Na taasisi hii, National Institute for Medical Research, ni taasisi ambayo imefanya kazi nzuri kwa kipindi kirefu katika maeneo mbalimbali, sio ukimwi peke yake. Na katika mapambano dhidi ya ukimwi bado tunaitegemea taasisi hii kufanya tafiti mbalimbali ili kutoa mapendekezo kwa serikali. Ni mambo gani yafanyike, ni hatua gani za kisera zichukuliwe ili kukabiliana na mapambano haya. Kwa ufupi ninachoweza kusema ni kwamba taasisi hii imeendelea na tafiti, na kwa kiwango kikubwa inashirikisha pia watafiti kutoka nje ili washirikiane nao na kuiarifu serikali wapi wamefika. Sasa serikali kwa ujumla wake na yenyewe imeweka fedha au ina bajeti maalum kwa ajili ya utafiti, na imechagua taasisi inayoitwa COSTECH kwamba ndio iwe na fungu hilo kwa kusaidia vituo vingine vinavyofanya utafiti. Kwa hiyo COSTECH wamekuwa mstari wa mbele kutoa fedha kwa ajili ya watafiti kwenda kusoma zaidi, imekuwa mstari wa mbele kutoa fedha kwa ajili ya utafiti wenyewe, na tunachoweza kusema ni kwamba mpaka sasa hivi COSTECH na NIMRI wamefanya kazi nzuri, na ni mategemeo yetu kwamba tutaweza kuongezea fedha ili waendeleze utafiti hususan katika mapambano dhidi ya ukimwi.
Katika kuadhimisha siku hii ya ukimwi duniani, Afya Check haikuishia kuzungumza na waziri wa afya peke yake, bali pia tulipata fursa ya kuzungumza na waziri mwingine ambaye pia ana dhamana katika vita hii dhidi ya mapambano ya virusi vya ukimwi. Huyu si mwingine bali ni Mheshimiwa Waziri William Lukuvi, ambaye yeye ni Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, ambaye naye pia alituambia yale mafanikio na changamoto ambazo zimepatikana katika mapambano dhidi ya ukimwi kwa miaka yote na wapi tunapoelekea sasa hivi tukiwa tumefikisha mwaka 2012, mwaka takriban 32 toka siku ya kwanza tuliposikia kwamba ukimwi umeingia duniani. Tumsikilize. Tanzania imepiga hatua sana katika utekelezaji wa vita hii kali ya, na hasa mapambano haya dhidi ya ukimwi ambalo rais wa awamu ya tatu alitangaza kama janga la taifa. Na mikakati kadhaa imekuwepo na imeshuhudiwa na imetekelezwa, na ndio maana imeweza kuleta mafanikio makubwa. Kwanza, mkakati wa kwanza ni uelimishaji. Kampeni dhidi ya uelimishaji kupitia taasisi mbalimbali, vyombo vya habari, vikundi kadhaa vya wasanii vijijini na mijini imefanikiwa sana. Kwa hiyo tunaweza tukasema sasa kwa zaidi ya 85% wana habari juu ya ukimwi. Kwa Tanzania zaidi ya 85% wanayo habari juu ya ukimwi. Kwa hiyo uelimishaji ni jambo la kwanza. La pili ni kampeni ya upimaji kwa hiari. Kampeni ya upimaji wa hiari ambayo imezinduliwa rasmi kwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Kikwete, Rais wa awamu ya 4, kwa yeye mwenyewe na mke wake kuanza kupima imeonyesha mafanikio makubwa sana. Watu wengi sasa wa mijini na vijijini na vijana wamejitokeza kwa wingi katika kupima wenyewe. Lakini la tatu, utoaji wa tiba. Katika kuhakikisha kwamba vifo vitakavyotokana na ukimwi vinatokomezwa, serikali imeendelea kutoa huduma ya tiba kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Na hadi kufikia Juni mwaka huu, Watanzania wapatao 1,057,780 walikuwa wameorodheshwa kwenye daftari ya tiba na matunzo ya ukimwi. Na miongoni mwao watu 618,920 walikuwa wanatumia dawa za kupunguza makali ya ukimwi bila malipo katika vituo vyote vinavyotoa tiba hii ambavyo vinapata 1,176 nchini kote. Kwa hiyo katika mkusanyiko wa mikakati mbalimbali pamoja na hizi dawa imesababisha sasa maambukizo ya virusi vya ukimwi na ukimwi wenyewe Tanzania yamepungua sana, na katika miaka ya hivi karibuni kiwango cha karibuni kabisa cha maambukizo ya virusi vya ukimwi na ukimwi ni 5.7%, ambayo 6.6% ni wanawake na 4.6% ni wanaume. Kwa hiyo kwa jumla maambukizi yamepungua sana hadi kufikia 5.7%. Kwa kulinganisha na utafiti wa kiashirio cha VVU na ukimwi Tanzania vya mwaka 2003 na 2004 ulibaini maambukizo ya ukimwi kuwa ni 7%, huku wanawake wakati huo walikuwa 7.7%, na wanaume ilikuwa 6.3%. Matokeo haya yanaonyesha kitakwimu kushuka kwa maambukizo ya ukimwi miongoni mwa wanaume ukilinganisha na wanawake. Kwa hiyo takwimu hizi peke yake zinaonyesha takwimu zilizokuwepo na ambazo zilichukuliwa na taasisi yetu ya takwimu ya mwaka 2003 na 2004 ukilinganisha na sasa, kuna punguzo kubwa. Leo tunazungumzia 5.7% ukilinganisha na 6.3%. Leo tunazungumza wanawake 6.6% ukilinganisha na 7.7%. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa ambayo sisi kama Watanzania tunajivunia sana. Sasa takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa kumekuwa na kupungua kwa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi kwa zaidi ya 50% katika nchi 25 duniani tangu mwaka 2001, ambapo kati ya hizo nchi 13 ni za kusini mwa jangwa la Sahara
eneo ambalo limeathirika sana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nchi yetu ni miongoni mwa mafanikio hayo katika mafanikio ya nchi hizo 13 na Tanzania ikiwemo. Kwa hiyo Tanzania imekuwa recorded na Umoja wa Mataifa kwamba ni nchi ambayo imepunguza kwa kasi sana maambukizo ya ukimwi kwa zaidi ya 50% ukilinganisha na takwimu za 2001. Kwa hiyo kitaifa tunaweza tukasema Tanzania imepiga hatua kubwa sana katika kupunguza maambukizo, lakini kwa sababu ya mkakati mkubwa na ushirikiano mkubwa ambao tumeupata kama Watanzania, kama taasisi mbalimbali za watu binafsi na serikali, lakini wote kwa pamoja tumeshirikiana katika kutekeleza mapambano dhidi ya ukimwi. Mwaka 1999 rais wa awamu ya tatu alitangaza ukimwi kama janga la taifa, na ndipo mwaka 2000 TACAIDS ilianzishwa rasmi. Tarehe 1 mwezi wa 12 ni siku ya ukimwi duniani. Siku hii inasherehekewa, inaadhimishwa duniani kote. Hapa nchini itasherehekewa kitaifa mkoani Lindi, katika mji wa Lindi, katika viwanja vya Ilulu tarehe 1 mwezi wa 12, na mgeni rasmi ni Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi hayajaishia tu kwenye uragibishi au sera au mipango. Mapambano dhidi ya ukimwi yanaenda pia mkono kwa mkono na tafiti ambazo zimegundulika kwamba ndio chanzo pekee cha mafanikio katika mapambano haya. Tanzania haiko nyuma katika mapambano haya dhidi ya ukimwi kwenye upande wa tafiti. Kuna tafiti nyingi zinafanyika na ni mafanikio mengi yamefikiwa. Kuna changamoto nyingi nazo pia zinapatikana kwenye mapambano haya kwenye dunia nzima ya tafiti, hasa hizi za ukimwi. Afya Check ilipata fursa ya kuzungumza na Profesa Mohammed Janabi, profesa ambaye amekuwa akifanya kazi kwa muda mrefu sana kwenye tafiti hizi dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, hasa akijaribu kumwangalia yule kirusi ambaye anasababisha maambukizi ya ukimwi. Mimi nimeingia kwenye tafiti za ukimwi mwaka 94 baada ya kumaliza shahada ya pili. Na nikilinganisha vitu vilivyotokea kutoka mwaka 94 nilipoingia kwenye mambo ya tafiti za ukimwi mpaka leo, naweza kusema maendeleo yamekuwa makubwa sana. Changamoto zipo, lakini maendeleo makubwa. Na kitu ninachoweza kusema kwa nini nasemea kwamba maendeleo yamekuwa makubwa, nilipoingia kwenye tafiti za ukimwi mwaka 94 hapa Mwimbili, ni kwamba tulianza tu kutizama kutumia testi za kwamba watu wako positive au negative.